wakazi wa eneo la Kolanya na maeneo jirani yakiwemo Malakisi na Sirisia katika kaunti ya Bungoma wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kanisa la jeshi la wokovu kutoa msaada wa dawa na vifaa vya kina mama wanaotarajia kujifungua katika vituo vya afya. Wakizungumza katika zahanati ya Kolanya, viongozi wa kanisa hilo wanasema kuwa dawa hizo na vifaa hivyo vitatumika ama vitawasaidia sana kina mama wanaojifungua hospitalini, akisema hatua hiyo itapunguza vifo vya mama na watoto wakati wa kujifungua. Waumini wa kanisa hilo na viongozi wanasema kanisa litaendelea kutembelea maeneo ya mashinani kuhimiza wananchi kuhusu kudumisha afya bora haswa akina mama na watoto wao. Miaka miwili na hata karibu miaka miwili hivi. Madawa hayo yatahusika sana katika sisi jeshi la wokovu tunasema Kolanya Division, na pia itaenda mpaka Cheptais District na pia Sirisia. Kuanzia 2014 madawa haya tukianza kupewa yame reduce mortality in the community, and in the real sense so many wamepata kujifunza pia lishe bora na kisha na mambo mengine kama village saving and lending in one of those. Sababu wanapokuja tunapata nafasi pia kuwafundisha jinsi ya kujitunza kama usafi na lishe, alafu na baadaye pia tunawafundisha jinsi ambapo pia wenzangu pia amesema tunapata nafasi kama kwa wakati wa msimu huu ili wapate mafundisho ya kujitunza na corona, na pia iwapo wataona kitu fulani wakapate nafasi ya kureport mahali ambapo panahitajika. Dawa zimekuja kwa wingi. Saisi hata wale wa CHW watawafikia wakiwa na dawa kwa mkono. Sasa si kuwaimiza. Sasa wako na kitu cha mkono, maana watakuwa wameelimishwa, wanapeana na kuambia kama iko beyond them, wanawaambia wamuone daktari. Hatujaona kisa chochote cha wale wa huduma ya kwamba wameweza kujinufaisha kupitia kwa madawa hayo kibinafsi, lakini wametoa huduma yao katika hali ya uangalifu na uwazi.